Na mtazamaji, wakili wa Ruto kutoka ICC aliyeweza kumsaidia katika kesi yake ya Hague hatimaye ameweza kuzawadiwa tuzo kubwa na rais huyo wa Kenya siku ya leo. Bonyeza alama ya like na subscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Wakili wa Ruto wa ICC apewa tuzo. Wakili mkuu wa mahakama ya kimataifa jinai William Ruto, ambaye sasa ni mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan, anatarajiwa kutunukiwa shahada ya udaktari kutoka Mlima Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mwanastrategia huyo wa kidijitali wa muungano wa Kenya Kwanza, Dennis Itumbi, amesambaza habari akisema kuwa katika sherehe zijazo za kufuzu, mwendesha mashtaka ambaye alisimama kama wakili wa Ruto wakati wa kesi yake ya ghasia za baada ya uchaguzi katika ICC atatunukiwa tuzo hiyo. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ndiye atakuwa mgeni mkuu wakati wa hafla hiyo kuu. Nikinukuu taarifa hiyo ilisema, chuo kikuu cha Mount Kenya cha mtunuku mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan shahada ya heshima ya udaktari wa sheria wakati wa sherehe zao za mahafali ya 23 ya kutambua mchango wake mpana katika utawala wa haki ya kimataifa. Lawand Speaker na Honorable Wetangula kuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo. Itumbi aliweza kuandika, Karim Khan alikuwa wakili mkuu wakati Ruto na Uhuru walipopelekwa Hague kujibu kuhusu kesi ya ghasia ya baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo iliweza kuandika hivi, Mount Kenya University has nominated Mr. Karim Khan, KC, for the conferment of a honorary Doctor of Laws of Mount Kenya University during the 23rd graduation ceremony on Friday 4th August 2023 in recognition of his broad contributions to the rule of law and international justice. This conferment is in recognition of the following. Hata hivyo, wakaweza kuorodhesha mambo kadhaa hapo ambayo yamepelekea kuweza kupatiwa ama kutunukiwa tuzo hilo. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti.